kwanza kabisa tukizungumzia jambo la uwiano na utengamano, kitu ambacho tunakilenga ni kuhakikisha kwamba sote wa Kenya tunailinda Kenya kwa misingi ya kizalendo. Tusiwe wa binafsi, tusiwe ni watu ambao wanaangazia vitu kwa mtazamo wa kikabila, na tuwe ni watu ambao tunaivalia njuga swala nzima la kuhakikisha kwamba Kenya imeendelea kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ndio utangamano huo. Na ikiwa tunajadili jambo lolote, tulijadili kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapambanisha hoja, na hoja tunazozipambanisha ni kwa maslahi ya taifa letu la Kenya. Kilichoko sasa ni viongozi, hata neno kiongozi silitumii. Nimekuwa hapa mwaka wa 92 nikiangazia vitu hivi, tukizungumzia wanasiasa hawa unaowaona hawa. Walikuwa pale. Wengine walikuwa KANU, wengine walikuwa Ford Kenya. Ni wanasiasa. Nyerere alikuwa anasema katika nchi ya Kenya hapa tunaendesha siasa za kimalaya malaya. Maana yake ni nini? Unaona mwanasiasa mmoja amekuwa katika vyama zisizopungua saba kwa muhula wa miaka 20. Sasa unajiuliza hawa kinyonga hawa, misimamo yao ni ipi? Ni siasa za sera aina gani, au ni kujitafutia makuu tu? Na wanapofanya hivyo, wanasiasa hawa wanahamasisha watu kwa misingi ya kikabila na kwa misingi ya kibinafsi, wakitafuta nyadhifa, na wanatumia hoja ambazo azifai kwa mustakabal wa taifa la Kenya. Hilo ndilo tatizo tulilo nalo. Na ni wanasiasa ambao hawangatuki. Miaka nenda, miaka rudi. Sasa mimi nastaafu mimi. Lakini wanasiasa hawa hawastaafu. Na vitu ambavyo walivisema miaka 20 zilizopita ndivyo vitu ambavyo wanavisema leo.